Sema uko fine? Mimi niko vipi? Alafu sasa unaonagaje kwa hii maisha? Kwa hii maisha kuna vitu mbili muhimu. Alafu usiwe gongo na Pro Box, na usiwe gongo na pickup. Alafu kuna ingine, kuna vitu. Au bas, vitu ni ka Uber bwana. Kwa hii maisha ukivuka barabara usiwe gongo na hizo vitu tatu. Hadi Nissan. Hata Nissan. Ungeza zaidi. Nissan. City Shuttle. Wajeni kwa Nissan. Kwa nini Nissan? Nissan yati makanga hiyo gari si yake, dereva hiyo gari si yake. Hiyo gari si yake. Hawezi kulipa. Bas, kwa hii maisha gongo na V8. Gongo la BMW. Gongo la Subaru. Gongo la Forester. Subaru boys. Ile nini? Ile new model. Bas, Range Rover. Mercedes Benz. Vitu hata ni za mimi nakwambia ndugu, usiboni na vitu chip chip, vitu kama Pro Box. Vitu kama pickup. Hizi vitu ndogo ndogo. Bebo gongo la kitu wenye mtu anaweza kulipa. Unaona? Anakulipa hata pesa ya retirement. Gongo la vitu za maana. Watu wakikuuliza ulienda Kenyatta unaambia ulienda tu. Privilege. Ndio umeumia. Acha Kenyatta. Unajua Nairobi Hospital ninakuwa na pesa mingi, Mama Lucy. Alizo nafika Mama Lucy. Hadi unaona therapy session bwana. Ni Mama Ay, Lucy peke yake. Imagine ukumelala Agakan. Ongezea Agaka. Na ni privilege yako. Ni privilege. Iko jituma. Iko jituma yeye. Wala inakubali. Uwezi sota na bado maisha ikubali usota. Unajua kutanga certificate ya kusota. Bas. Kabisa. Bas. Unaona, usoi kubali. Wewe gongo na vie. Gongo na V8, Mercedes, Range Rover, BMW. Ukigongo na V8 ile pesa ndogo natisha ni ngapi? Hai. Ruabe. 200k. Eh. 200k. Ukigongo na V8 unapewa ngapi? Dao bilioni. Dao bilioni na utulie. Ruabe, unatulie. Hadi dao bilioni ni mingi. Unagongo ruabe bwana. Ai. Yoni pendikila. Umejengwa pendikila. Hii maneno acha tuache kubishana sana.